Unataka mashamba unaua nduguyo, unaroga wenzako upate cheo. Ujambo dada. Hivi dada, ina maana hujasikia salamu yetu au? Unajua dadangu, siku zote busara ni kitu cha muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Hivi ingekugharimu nini wewe kuitikia salamu yangu mimi na ndugu yangu hapo? Hata mtu wa kinyozi alianza kunyoa jiwe, ndio maana akawa bora. Na kaa ukijua isipokufaa akili yako itakugharimu jina. Kwa heri dada yangu. Kosa gani kubwa mimi nimetenda mpaka unafikia hatua hii ya kunikimbia mke wangu? Kumbuka ni mangapi mke wangu tumehaidiana mimi na wewe. Imefikia hatua mimi niigombanisha familia yangu kwa ajili yako mke wangu. Mimi uone mahaba ninavyokupenda mke wangu. Bwana imefikia hatua kama hii. Nieleze kosa langu basi mamangu, nieleze mimi. Nieleze jamani. Mamangu. Nasema kwa nitakasa. Nasema na mke sahihi kwako. Nimeona bora niondoke ili niweze kuinusuru familia yako. Na kwa hiyo mke wangu niende nisamehe sana mume wangu. Nisamehe. Usinifanyie hivyo mama. Nisamehe mke wangu, nisamehe. Mimi ndio mwenye makosa labda ingawa sijui. Niambie basi mke wangu. Unaniweka katika mabano, unaniacha katika mafungo mamangu. Mume wangu, siku zote nakaa na kuzima. Basi jibu alina tamani tena. Mama pacha mimi niondoke kwa hali. Mama.
Zawadi baba unaniacha Zawadi mimi.